Haleluya. Nemesha kichwa chako chini. Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya wakati huu na majira. Naomba Yesu mwana mpole hapa. Baba, naachilia baba nguvu zako. Naachilia roho wako. Baba Mungu, mfalme wa Israeli. Tawala Yesu. Naleta chakula chako cha uzima. Naomba kuguso chakula chako hiki kiingie katika watu wako. Asante Jehova. Katika jina la Yesu abariki pana kwangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nipungie mkono mahali ulipo. Amen. Leo nimesema ya kwamba kuna baraka. Nikasema ya kwamba kuna baraka. Kwa hivyo somo langu la leo, baraka ya Mungu ama baraka za Mungu utajirisha. Baraka za Mungu ndio zinaleta utajiri. Taka tuangalie mahali hapa, baraka za Mungu utajirisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Baraka za Mungu hutajirisha. Nataka nizifundishe hizi baraka. Kiwa kuna vita, najua sisi ni watu wa kutengeneza vita, kupigana na hizo vita. Ni leo baraka za Mungu. Leo kuna baraka. Kwa leo ni baraka. Bwana asifiwe. Baraka ya Mungu utajirisha. Kama baraka za Mungu utajirisha. Amen. Naomba kila mmoja afungue Biblia yake katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 5, alafu usimame. Nataka tusome kwa pamoja hizi baraka utazipokea. Ufunuo 5 ukimaliza kufungua hicho kitabu, simama na miguu yako. 5 kile mmoja ama sasa tusome sote pamoja. Simama, mmoja simama, simama kila mmoja, kwa sababu kwa ajili ya andiko inataka nilisome kwa umesimama. Na usome na mimi hapa ulipo. Na kama hauna Biblia hapa kuna mauna Biblia. Fanya bidii upate Biblia mwanangu. Sasa tulia hapo, endelea kusimama tu. Usome sote kwa pamoja. Ufunuo wa Yohana 5 kuanzia 11. Nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na 1,000 mara 1,000, wakisema kwa sauti kuu, astahili mwanakondoo aliyechinjwa kuipokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Nipata vizuri. Na kila kiumbe kilicho mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi ya juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake, na nilisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwana kondoo hata milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
angalia lile neno baraka, nipigie mstari na neno baraka kama inawezekana. Kama huwezi kupiga mstari, nipate kwa akili yako. Baraka na heshima. Bwana asifiwe. Amen. Kitabu hicho hicho cha Ufunuo saba, na malaika wote waliokuwa wakisema, wakisimama mbele pande zote za kile kiti cha enzi, na za hao wazee, na za wale wenye uhai waine, na wakaanguka kifudifudi mbele ya kile kiti cha enzi, wakambusu, wakamsujudu Mungu wakisema, amina, baraka na utukufu na heshima na shukrani na heshima na uweza na nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele. Pigia Yesu makofi. Naomba sasa ukae. Haleluya. Kumbe nataka kuelewe kwamba nataka nifikishe kuhusu baraka. Kumbe utajiri sio baraka. Haleluya. Utajiri sio baraka. Haleluya. Kumbe kuna kitu kingine ambacho ni baraka. Nataka kuelewe vizuri. Utajiri kumbe sio baraka. Amen. Haleluya. Kumbe ni upate baraka mwanzo ndio upate kuwa utajiri. Ubarikiwe mwanzo ndio upate baraka, ndio upate utajiri. Unaweza kuwa wewe ni tajiri kumbe sio baraka za Mungu. Amen. Ndio upokee ule utajiri. Haleluya. Watu wengi wamekuwa waking'ang'ana kutafuta utajiri mwanzo bali na baraka. Haleluya. Mungu sasa kwambie unalipata. Haleluya. Watu wengi wamekuwa wakitafuta utajiri kushinda baraka. Hawataki baraka, wanataka utajiri. Kumbe hapa utajiri sio baraka. Bwana sasa hivi. Utajiri sio baraka. Kwa hivyo unaweza kuwa ni tajiri kumbe ikawa si baraka. Ukawa na mambo mengi mazito sana. Utajiri mwingine hautokani na baraka. Unaweza kuwa na mtu mwingine amebarikiwa yule, lakini kumbe hakujui kwamba zile baraka ziko namna gani. Waje nikupatie mfano. Utajiri mwingine hautokani na baraka, na mwingine hautokani na baraka. Mtu yule atakapobarikiwa akiwa tajiri hata kuwa na mambo fulani. Nataka nielewe vizuri. Ukianza kutaka hizi baraka mwanzo, halafu ukitaka baraka mwanzo, halafu ndio kama ni utajiri uje. Uje kupate mfano hivi. Wewe uko na pesa, uko na nafasi zako, uko na hela. Lakini chakula chako ni cha kuchagua. Hata nielewe. Haleluya. Uko na pesa yako, uko na pesa, lakini chakula chako ni cha kuchagua. Sili hivi mimi. Haleluya. Bwana asifiwe. Hebu angalia hapa, mimi nakula kila kitu ninachotaka mwenyewe. Sizuiliwi mimi. Hiyo mboga ikikosa mafuta nakula, ikarangwe mafuta paka ile hayo mafuta yanafanya kutiririka. Mimi naikula hivyo na sitaomba na tu. Haleluya. Amen. Mimi nachokuyanywa kabisa hayo mafuta kuyanywa, kuyatia chumvi kuyanywa. Tena simu ina tumbo. Piga Yesu makofi baada ya kuelewa. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Kabisa. Sasa watu wengi sana wanataka baraka. Wanataka utajiri kuliko hizo baraka. Anza kutaka baraka mwanzo. Hizi baraka zikiingia ndani yako ukiwa na baraka,
utajiri ukuje. Haleluya. Mungu si mwenzako ambaye unanielewa. Haleluya. Mimi nakula kila kitu ninachohitaji mimi. Nahitaji mimi mwenyewe nakula. Sendi mahali mimi nasikitika kule nikawa najifunga funga sisi tukula ina wana tu. Nikitoka mimi. Haleluya. Bora kiongozi ndio chakula tu watu wanakula tu. Na ndivyo kipenda. Haleluya. Pigia Yesu makofi mahali ulipo. Kwa hivyo nakwambia baraka za Mungu hutajirisha. Baraka za Mungu hutajirisha. Zitakuta zile baraka mazo ndio utajiri utakuja. Tafuta baraka za Mungu ambazo hazina majuto, hazina maneno mengi, hazina mambo mengi, ndio sasa utajirike. Angalia hapo ndani kuna nini? Je, hapo ndani hizo baraka huo tajiri ulikuja kikweli ulikuja kimungu? Mwingine ana utajiri lakini ana kilio. Sasa hizo ni baraka gani? Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Baraka za Mungu utajirisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Pigia Yesu makofi mwanuni kumwona. Unanielewa? Kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Twende katika kitabu cha Methali. Methali 10 22 inasema baraka za Bwana hutajirisha wala haichanganyi huzuni nayo. Haya, baraka za Bwana hutajirisha na wala hazichanganyi huzuni nayo. Kuna watu wengine wana utajiri lakini wana huzuni, lakini zikikuja kimungu zile baraka, ukibarikiwa kimungu, ukipata utajiri kimungu, basi hakuna huzuni. Haya, angalia. Unataka utajiri mwenzako kule aliye. Unataka utajiri mwenzako kule aliye. Unataka utajiri mwenzako kule ateseke. Haleluya. Mwenzako kule aliye. Yenu unachanganya na mambo kule. Unaona kama ukiona mtu kabisa utajiri ako nao lakini hana amani tu. Mwana sasa hivi. Amen. Ngoja nikuambie nipate mfano. Wewe mama mmetuma wote hizo pesa mpaka umekuwa sawa. Haleluya. Ama tusiende huko haraka. Mume wako anapenda vizuri sana na mko sawa. Halafu akitoka ana wanawake wa nje. Inakufaa hiyo? Ana wanawake huko nje. Wanawake. Yaani mtu akipata pesa kidogo aki anatafuta mwanamke kadri kina naye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia hiyo. Haya. Una furaha kweli wewe? Ndio maana nikaona mama mwingine siku moja akaniambia, "Baba, mimi huyo baba, huyo mtu huyo mume wangu, tumetafuta sote mpaka saa hii tuko sawa sawa kimaisha. Aliniacha, ameenda kutafuta mwanamke mwingine. Nataka niombe mpaka nikuti arudi bila nilipokuwa, yaani arudi bila wewe na kitu."
Haleluya. Nikamuuliza, mulienda wapi? Hizi baraka zetu mlizipatia wapi? Kumbe walifunga wakafunga feri. Shikana pale, watoka lunga lunga huko wakachanganya pale. Kufika kule kukata kuhitaji passport kule napenda kuongea tu. Wakapitishwa huko wakaenda huko sifa wangu. Wakakaa huko wanaenda wakakuja. Nakwambia, nabii ulienda wapi? Ananiambia, ngoja nikwambie mtumishi, nimekubali kufungua moyo wangu. Utajikune kututoa huko. Vipi? Tulipofika kule tulizikwa siku tatu. Tukachukua kaburi tukazikwa siku tatu. Nani kaburi? Baadaye hivi Mungu akatenda. Nasikia mtu ananielezea. Tulipozikwa siku tatu, baadaye Mungu akatenda. Na nipata hapo nimekosema, nimekosea. Tulizikwa siku tatu, alafu Mungu akatenda. Nilipotoka pale kufika huku. Kwa Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nilikuwa nauza maleso, nauza maleso. Kufika kule kuchukua ile mali pale yale maleso. Tulipomaliza kuzikwa siku tatu kuchukua ile maleso, ile maleso. Kuingia hapa, maleso anachukua yote siku moja. Karudi Yesu, pata kufika kule hiyo huyo mwenye mwenyewe anambia biashara yako ni nzuri. Hata kama ananipatia kama nilikuwa kwa ananipa, ananipa tu. Aende kauze. Nimeuza mimi, tukanunua nyumba, tukanunua hiki, tukanunua hiki, tuko na nyumba zetu, lakini sina amani. Nachukua mwanamke mwingine ako naye. Baba, sasa utajiri wenu ulitoa kule, ndio maana una mambo ya kuchanganya, una huzuni ndani. Kwa hivyo mwanangu, vumilia hivyo hivyo, kitaka nikati hii kamba, hata mchungaji, hata mchungaji nimechoka. Alienda akazikwa. Haleluya, kutafuta utajiri, angetafuta baraka mwanzo kutoka kwa Mungu, halafu kapata ile utajiri. Piga Yesu makofi mwanangu. Haleluya. Haleluya. Amen. Kwa Yesu asifiwe. Mungu mtafuta baraka. Wasomaji wako hapa Biblia. Kitabu hiki cha Methali kiliandikwa na nani? Kiliandikwa na nani wasomaji Biblia? Kiliandikwa na nani? Kiliandikwa na nani? Kiliandikwa na nani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyo Sulemani ni mtoto wa nani? Wa Daudi. Kwa hivyo baraka zake Sulemani zilikuwa kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na baraka na alikuwa na utajiri. Alianza kubarikiwa mwanzo. Na alikuwa ni mtoto wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ikafikia wakati wa Daudi anataka kujenga nyumba ya Mungu. Akamwona Bwana, wewe hautanijengea nyumba mimi, maana umemwaga damu sana, ulikuwa mtu wa vita. Lakini mtoto wako Sulemani ndiye atanijengea nyumba mimi. Tena mtoto wako atastarehe. Wewe akapata baraka ambazo zimetengenezwa na baba yake. Piga Yesu makofi. Kwa hivyo hata baba yako na baraka zake akapata baraka mwanzo, utajiri akaingia nao. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Haleluya. Akapata baraka mwanzo. Kwa hivyo nakwambia baraka, tafuta hizo baraka mwanzo. Wewe unatafuta utajiri, tafuta baraka, alafu hizo baraka za Bwana utajirisha. Nisomee kile kitabu kimeandikwa, nawapenda wale wote wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniishi, wataniona. Utajiri na heshima viko kwao. Hebu nisomee hicho kitabu mara moja. Nikisema hivyo, nataka kuchangamke akili yako ijue hii mambo inaendaje. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka ubaduke haraka akili yako, twende haraka. Amen. Dari nane hadi kumi na saba. Dari nane hadi kumi na saba. Ehe. Na wapenda wale wanipendao. Na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Tajiri na heshima viko kwangu. Tajiri undumao na mafanikio. Ah, so nani. Haleluya. Kwa hivyo kumbe tuanze kumpenda Mungu mwanzo. Mwanzo tena mtafute kwa bidii ndio upate kile unachokitaji. Utajiri heshima wote kwa kwa huyu Bwana. Nige Yesu makofi. Utajiri na heshima viko kwa. Kwa hivyo unasumbuka na nini? Haleluya. Tena nasema utajiri udumuo. Bwana sasa utajiri udumuo. Haleluya. Amen. Eh, wakati wananipata. Unanipata vizuri? Amen. Unanipata? Amen. Hebu nikusomee Methali tena. Nataka nitoke katika hicho kitabu cha Methali. Methali hiyo 23 inasema, usijitabishe ili kupata utajiri. Acha kuzitegemea akili zako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna watu wengine wanatafuta ule utajiri tayari. Lakini wewe tulia mwanzo, omba baraka, upate baraka, baraka za Bwana na utajirisha. Mwingine anataka utajiri halafu anaenda kutoa mambo yake mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa ngoja nikuulize hivi. Kuna kitu kimoja ambacho nafanyika. Chonye kauma. Kuna chama kimoja cha mvua inaitwa inaitwa jini niji wachonyi huko, ongea kichonyi ama ongea kinyumbani, uzai wa mana nisikilo uzai wa mana ni mani ni haleluya uzai wa mbuna. Sasa hata ukipata mahindi yakishikana na makamu mwingine, kishikana makamu mwingine, huyo mtu umemkosa. Ni utajiri wa nini? Ni uchawi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Shangilia Yesu mahali hapo ulipo. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwana hiyo desturi yao ya kufanya hayo mtu. Lakini nataka uombe baraka za Bwana zikutajirishe wewe, lakini usifanye mambo yako huko. Tafuta baraka za Bwana zikutajirishe kabisa. Achana na hiyo mambo na usumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi nataka nisome katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati. Kama uko hapa sasa. Amen. Kama uko hapo sema amina. Haleluya. Amen. Basi nataka nisome Kumbukumbu la Torati 12:15. Ninasema pamoja na haya waweza chinja nyama na kula ndani ya malango yako yote kwa kufuata yote yatamaniayo na roho yako, kwa mfano wa baraka za Bwana Mungu wako aliyokupa, aliye tohara na asiye tohara, na ruhusa kula katika nyama. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa sikia,
baraka mimi nataka baraka unaweza kuchinja nyama ukakula vizuri hapo angalia mko na pesa kile ni nyama wangapi kama ni nyama hapa tuondoe hiyo hadi mara moja